Pia shetani anabadilisha mambo mazuri anayafanya mabaya, na yale mabaya anayafanya mazuri. Haleluya. Kwa hivyo ni mpaka tuwe katika roho ndio tukapate kuelewa mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukua katika mambo ya kawaida, mambo ya mwili, tutaelewa vibaya. Na baadaye tutaingia katika vifungo vya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiingia katika vifungo vya shetani, kufunguliwa itakuwa ngumu. Haleluya. Wakati mtu anafungwa, wakati ukitaka kufunguliwa inakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini wakati utaingia katika raha ya Bwana, utakuwa na kutosheleka. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na furaha katika kanisa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hata watu wengine watafurahia wokovu wako. Watafurahia bila unakaa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakuwa mtu wa kusumbua watu. Haleluya. Hautakuwa mtu wa kuvuta bangi na kupiga makelele kwa kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa mtu wa kusumbua wazazi. Haleluya. Utakuwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati utaingia katika mambo ya shetani, utakuwa umenaswa na mambo ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Timotheo. Biblia inasema hivi, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiza roho zidanganyao na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe, na wakuamuru wajiepuse na vyakula ambavyo Mungu aliimba, vipokewe kwa shukra na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia ndio tuko sio mwisho. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiza roho zinyang'anyapo na mafundisho ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu watajitenga na imani wakisikiza udanganyifu. Haleluya. Na roho zidanganyapo. Bwana Yesu asifiwe. Roho za kishetani. Haleluya. Biblia ndio yani mafunzo yatakuja, mafunzo ya kishetani. Haleluya. Watu wakati huu yani sila zamani ungesikia watu wakisema mambo mengi, lakini sasa hivi unasikia watu wanahubiri wanasema Mungu ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unasikia watu wanasema ati wachungu walituletea Mungu akatudanganya na mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona mtu tu anasema hakuna mambo ya Mungu, ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni roho za kishetani. Haleluya. Mtu akinainuka kidogo akipata tu pesa anaanza kusema hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Udanganyifu wa shetani. Biblia inasema wengine watajitenga na imani, kujitenga na imani ya Mungu, wakisikiza roho zidanganyapo, roho za kishetani, mafunzo ya kishetani. Haleluya. Pastor wanaibia watu pesa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unasikia watu wanasema pastor ni waongo, wanaibia watu pesa. Watu kutajirisha mapastors. Wananua magari na nyinyi mnaenda na miguu. Bwana Yesu asifiwe. Udanganyifu wa shetani. Haleluya. Lakini mtu akienda kwa mganga, akitishwa kidogo tu anatoa ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Anatoa mbuzi. Haleluya. Lakini kwa Mungu unasema haleluya, hakuna kutoa, ni udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anajua mkitoa dhabihu mtabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anajua mkitoa kwa Mungu mtabarikiwa. Kwa hivyo anatoa hiyo. Anakuambia wewe unaenda kudanganywa na pastor, ati unamtolea pesa, ananunua magari na wewe unaenda miguu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda kwa mganga si hata yeye ananuanga magari. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kutoa kwa shetani, lakini kwa Mungu hakuna kutoa. Wewe unaona kama ni ukweli, lakini ni ukweli wa kishetani. Udanganyifu wa shetani. Na wewe kama huyu akuwa kiroho unasema ni ukweli. Pata
wanadanganya watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni udanganyifu wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Roho zidanganyapo, roho za kisetani, unadanganywa, unatoka kwa mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kuteseka, unaondoka katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unatoa dhabihu zako, wakati unasimama na Mungu, kuna ulinzi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini wakati unadanganywa na shetani, Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mambo ninajua. Kuna mtu mwingine ananiambia mimi nitolee pata pesa, siwezi. Afadhali niende nitolee yule mtu anakaa kwa street. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikamwambia kutolea mtu wa street sio mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wanaomba kwa street ukiwapatia sio mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema tutoe fungu la 10 na tutoe sadaka. Na hiyo ni ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza tutatoa wapi? Kana ndio ni angalia. Nikamwambia yule mtu mpia ya kwanza kujifanya wewe ni mzuri sana kwa watu wale wanaombanga huko, lakini kwa Mungu huwezi kutoa. Ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Anajifanya yeye ni mzuri, anapeanga watu wa street pesa, wale wanaombanga huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawezi kutolea pasta pesa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia unajidanganya tu, ni shetani. Bwana Yesu amekudanganya, amekuibia mawazo. Anakwambia usitoe kanisani, ende ukatoe kwa. Unaona yule mtu agua kwa yule wa street, yawe kuona akienda kuomba mlimani nini? Bwana Yesu asifiwe. Yawe kuona akihubiri wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumpatia hata aende akapurudike na ulevi huko. Bwana Yesu asifiwe. Na sio mbaya kumpea. Haleluya. Lakini kuna ile yake na kuna ile ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kupuuza kidogo ndio ujue vile shetani anadanganya watu, anawadanganya. Bwana Yesu asifiwe. Anawaibia mawazo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii nyakati kuna mambo mengi sana. Haleluya. Yale yametokea. Haleluya. Unaona mtu anatetea mambo hayana maana, mambo hayana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usikule hiki, usikule hiki. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema wengine watakuja hata wakiambia wengine msioe na msiolewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema watu watakuja watasema hata hakuna kuolewa, msiolewe na msioe. Lakini hakuna mahali Biblia inasema mtu asiolewe na asioe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtu aoe na ole. Bwana Yesu asifiwe. Na akae katika familia mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo sisi tunakaa katika familia zetu. Tuombee familia zetu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tuombee watoto wetu walewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo udanganyifu wa shetani unasema mtu asioe na asiole. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mapenzi ya Mungu ni mtu olewe na akae vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia hiyo? Twende katika kitabu cha Timotheo ya pili. Hiyo ya pili. 20. Basi katika nyumba kubwa havipo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Lakini sikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani Biblia inasema katika nyumba ya Bwana haviko vyombo tu vya dhahabu, kuna vyombo vya miti. Inasema basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema katika nyumba ya Mungu hakuna vyombo tu vya fedha, hakuna vyombo tu vya dhahabu, kuna hata vya miti
na kuna viondongo. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema tukijitakasa tutakuwa vyombo kile kiko na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vyombo vya dhahabu, kuna vya miti, kuna vya udongo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema tukijitakasa Bwana atatutumia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatumia kile chombo kimekuwa safi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tutajitakasa roho zetu, tutajitakasa mawazo yetu, itakuwa vizuri Mungu kututumia. Bwana Yesu asifiwe katika kazi yake. Haleluya. Hata wewe huwezi kutumia chombo kiko na uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wakati tunatenda dhambi, wakati tunajiondoa katika uwepo wa Mungu, wakati tunajiondoa katika mambo ya Mungu, kuna vile Mungu anatuona. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni chombo za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kinaweza kutufanya tusikue wasafi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakiondokea. Unataka kutumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. No, wakati tujitakase roho zetu. Ni lazima tujitakase mawazo yetu. Haleluya. Wewe unataka kupika chakula, uende kuokota ukute mahali hapo unaokota uko na uchafu, utapika na hiyo kuni. Bwana Yesu asifiwe. Utakimbia kwa mbali, hata kama ile kuni utaona iko mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na unataka kupika na uko na njaa, utaacha kupika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ile kuni mahali siko kuko na uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kile nataka kukuambia kuhusu kujitakasa, ni kitu kizuri. Haleluya. Wakati tunafanya dhambi tunamwondokea Mungu, anatuona kama vile unaona zile kuni unazie. Yaani hata unasema ni nani yule anakuwa anaweka uchafu kwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unasikia vibaya. Ukipata huyo mtu unaweza kumtandika kwa ofisa. Si ndio? Kwa sababu ya uchafu. Haleluya. Kwa hivyo uchafu ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bila unaonanga ile uchafu, hivyo ndivyo Mungu anatuona wakati tunaondoka katika uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaona hawezi kututumia kwa sababu tumejichafua. Tumejichafua na mambo ya dunia. Tumejichafua na kuongea mambo ya fai. Haleluya. Na wakati tunajichafua na mambo ya dunia, Mungu hawezi kututumia. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuondokee mambo ya dunia. Ni lazima tujitenge na uchafu wa dunia, ndio Mungu akapate nafasi ya kututumia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile huwezi kutumia chombo kikiwa kisafi, hata Mungu hawezi kututumia tukiwa na uchafu. Haleluya. Nipaka tuondokee mambo ya dunia. Nipaka tuondokee yale mambo yanaweza kututia uchafu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine unakaa na wao, hata wao wanakuchafua mawazo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima tujitenge na mambo ya dunia. Ni lazima tujitenge na mambo yale yanaweza kutufanya wachafu katika mioyo yetu na katika mawazo yetu, ili Mungu akatae kututumia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu anataka kutumia katika unabii. Haleluya. Mungu anataka kukutumia katika kuhubiri Injili. Mungu anataka kukutumia katika kuimba. Haleluya. Mungu anataka kukutumia kwa jambo ile lolote lile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe moyo wako uko namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yako umeyaseti aje ili Mungu akapate kukutumikia? Ndio uwe kichombo kizuri cha kutumwa na Mungu. Nipaka ujitenge na mambo ya dunia. Nipaka ujitenge na mambo yale yanaweza kukuondoa katika uwepo wa Mungu, yale mambo yanaweza kusafua roho yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tutajitenga nayo mambo, itakuwa rahisi Mungu kututumia. Haleluya. Itakuwa rahisi Mungu kutufunulia siri zingine. Haleluya. Lakini kama tutajisafua, kuna mambo mengine hatutafikia. Tutasema ndio Mungu ametuita kufanya hiki na hiki, lakini tukikaa bila kujitakasa, bila kujiondoa katika mambo mengine, itakuwa vigumu Mungu kututumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ni mtakatifu, na Mungu wakati anatuangalia anaona hichi chombo siwezi kutumia hiki. Haleluya. Kwa sababu bila utakaa, anaona huyu mtu siwezi kumfunulia mambo yangu,
mtu huyu siwezi kumwaminia mambo yangu. Kwa nini? Kwa sababu ya vile unakaa, kwa sababu ya vile unaongea. Haleluya! Kwa sababu vile umejiseti mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Unauliza, nilikuwa naona maono, nilikuwa naota ndoto, Mungu ananifunulia. Kwa nini anifunulie? Kwa sababu wewe umekataa kujitenga na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunataka kutumuona Mungu, ni lazima tuachane na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tubebe msalaba wa Yesu kila siku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tujitenge na mambo mengine ili Mungu akapate kutumia, ili Mungu akapate kutuaminia vitu vingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni chombo za Mungu. Mungu akikuangalia anakuona aje? Haleluya. Etoko makanya wewe ni chombo aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wewe ni chombo cha mti, haijalishi wewe ni chombo cha udongo. Bwana Yesu asifiwe. Etoko makanya, lakini wakati utajitakasa, Mungu atakutumia hivyo tu. Haleluya. Wakati Samueli alienda kwa Jesse, alienda watoto wa Jesse wote wakatokea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Akaangalia Eliabu akasema, kweli Mungu anajua kuchagua. Huyu ndiye Mesiwa Bwana. Haleluya. Lakini Mungu akamwambia, mimi siangaliangi sura vile mnaangalianga sura za watu, ama mnaangalianga kimo, ama mnaangalia, mimi naangalia roho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Akaangalia wote wakapita hapo, lakini hakuonekana mtu wa kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kuna mwingine, hata Jesse hata Jusu anaitwa Daudi, hakuwa amekumbukwa, alikuwa anakaa changwani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akamwambia kuna kingine, akamuuliza kuna mtoto mwingine, akamwambia kuna mwingine anakaa anachunga. Akamwambia atutoki hapa kama huyo mtu hatakuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Samuel aliendelea na maengo tu, analelea ono kubwa, lakini Mungu hapana. Siangalie vile mnaangalianga. Na wewe unaangalia nini? Wewe kwa mtu unaweza kuchaji mtu usafiki mtu kibaji, lakini roho yake sio mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona mtu tu bila anaongeanga na kielele, unasema huyu mtu ni mwenye dhambi, lakini sio mwenye dhambi. Ni wewe umechaji na mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu anatuangalianga roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kuangalia mtu uko simati ameng'ara, lakini amebeba uchafu. Haleluya. Unaweza kuangalia mtu ameng'ara vizuri, amepaka kila kitu, lakini ni devil worship. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hata shetani ameumbwa kuwa mzuri sana, anajua kudanganya watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo uchichaji na vile unaangalia kwa uso wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ama uchaji vile mtu amevaa, useme huyu mtu vile amevaa, huyu ni mkono, si mkono. Ni vizuri kuvaa vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uchichaji vile unaona nyuso za watu, uangalie kuchaji watu. Unaangalia mtu unasema huyu ni mwisi na sio mwisi. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia mtu unasema huyu ni pastor, kumbe anavuta hata grei. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anajua roho za watu. Na roho ya Bwana anatujua zaidi. Haleluya. Roho ya Bwana ndiye atujua zaidi. Kwa hivyo tunatamani roho ya Bwana atuinue na atufunulie zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu kimoja alafu tutamalizia. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 7. Inasema basi mtiini, mpingeni Shetani naye atawakimbia. Karibieni Mungu naye atawakaribia. Ninyi itakaseni mikono yenu, enyi wenye haki, na kusafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbili. Usunikeni na kuomboleza
Chekeni. Kucheka kwenu na ugeuze kuwa kuomboleza. Furaha yetu kwa Yesu. Biblia ndio abutini Mungu pigia shetani naye anawatoa. Yesu siku. Ni kuiti tuitare dingi sana. Haleluya. Yesu siku. Mtoto akikataa kulia. Mtoto akilia tu ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Hata kulia kwa mtoto ni baraka, akikataa kulia kwa mwite nyeke tajuke ndani na hata kana kaka tilita kikachokore. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Matamu baraka yo mo pagana ko chumburi tempa au chumbura. Lakini tu kata uchumbura. Utauliza na hata kana kaka tu chumbura ndo alina kata ai. Lakini bado kwa chumbura nyeka ukunyola ipo ya. Bwana Yesu asifiwe. Uona kana kikachambukikesa. Lain juga kau nak kaki kimo curi karena kau nak kata itu dua. Kubu kaipanya kana kaki pongka wisa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watoto ni baraka. Haleluya. Biblia inasema tiini Mungu, mpingeni shetani na atatoroka. Haleluya. Tuatikile Mungu na tupinge komane katoroka. Bwana Yesu asifiwe. Tuatikile Mungu tupinge ko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Tutamalizia hapo na Mungu atawabariki na Mungu atawatenda mazuri. Kwa hivyo tutakaribisha praise and worship hapa, tuelekeze hapo kwingine. Mungu atawabariki. Karibuni sana. Wote kipo Thank you, Jesus.
tunakiri ya kwamba wewe ni Baba, wewe kubwa kwa wadogo Bwana. Tunakiri ya kwamba wewe ni Mungu, ni wewe tunaliabudu jina lako na kulisifu jina lako Bwana. Pokea sifa zote Yesu, ni wewe umetujalia Bwana, hata katika ibada ya leo tunakushukuru Bwana, tunakupa sifa Yesu Kristo, tunakupa utukufu wote Jehova. Tunakiri ya kwamba wewe ni Mungu. Kwa wamama ni wewe Yesu, kutana na wao. Kwa vijana Mwokozi, ukakutana na wao asubuhi ya leo. Wasema Bwana, hata wachungaji wetu Bwana, pia na wao ukakutana na wao, maana ni wewe umetujalia siku ya leo. Nafasi ni yako sasa Bwana, ili ukatamalaki Jehova. Tunakiri ya kwamba ni wewe na hakuna mwingine. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, hatuna mwingine.
maisha yangu ni wewe, kuendelea kwangu ni wewe, kuwa vile nilivyo ni wewe. Hakika Bwana, kama sio wewe singekuwa vile nilivyo, kama sio neema ya Mungu ungekuwa vile ulivyo. Ni kwa neema ya Mungu, ni kwa huruma ya Mungu hatakuwa malapa. Ni kwa neema na huruma ya Mungu. Unastahili kumwambia Mungu ni asante. Uko na sababu ya kumwambia ni asante katika maisha yako. Sadaka ya wokovu, uko na sababu ya kumwambia ni asante katika maisha yako. Kuna wengi wanateseka kwa mambo mbalimbali katika maisha yao, lakini wewe Mungu amekusaidia. Asante Baba yetu, pokea sifa Yesu Kristo. Tunakupa utukufu wote Bwana, tunakupa sifa zote Jehova, tukisema ni asante. Maana hapo tumefika Bwana, tunakuitendenesha katika maisha yetu vile tulivyo Bwana. Tunasema ya kwamba ni mkono wako, jina lako litukuzwe Bwana. Ni kwa mkono wako Bwana, ni kwa neema yako Jehova. Itosa tunashukuru Jehova sana. Tunasema wastahili, wastahili kuinuliwa na wastahili kusifiwa. Jina lako litukuzwe Bwana, jina lako liinuliwe, maana unaenda kutenda mambo makuu, unaenda kutenda mambo ya ajabu ndani ya kila mmoja Bwana. Katufanye Bwana kama ilivyo kadiri na mapenzi yako, maana ni wewe unayetujua na ni wewe unayetuelewa. Nafasi ni yako sasa Bwana, tujiachilia kwako Bwana, ili ukatufinyange na ukatuvanda Bwana jinsi kadiri ilivyo na mapenzi yako. Sisi ni vyombo, ukatufinyange. Wewe ni mfinyanzi, ukatufanye kama inavyokupendeza, maana wewe ni Mungu. Uinuliwe na usifiwe Bwana, maana unaenda kutenda mambo makuu. Jina lako litukuzwe na hata jina lako lihimidiwe, maana wewe ni Mungu. Hakuna wa kufana katika maisha yetu siku ya leo, na iwe maombi ndani ya kila mmoja wetu. Ukatupe neema Bwana, ukatujalie neema Mwokozi asubuhi ya leo mtakatifu. Jina lako litukuzwe
Bwana. Jina lako liinuliwe Bwana, maana wewe ni Mungu. Pokea sifa Baba wa ajabu, pokea utukufu wote Yesu, maana unaenda kuonekana na unaenda kutawala hata katika kipindi kingine. Tunakwenda kukusifu na kukutukuza wewe Bwana. Kubali hizi sifa zetu Bwana, maana wewe ni wa ajabu. Uinuliwe Jehova na utukuzwe ukiwa katika kiti chako cha enzi. Pokea sifa Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaenda kumsifu Mungu kwa hii nafasi nyingine. Bwana Yesu. Haleluya. Mazuri.
Amen.